nkwengeneko wa piga mbizi bado wanaotafuta wanafunzi sita waliozama kwenye mto baringo baada ya boti walimokuwa kuanguka shughuli hii inaendelea huku manusura wa ajali hiyo wakisimulia jinsi safari yao kuelekea kisiwani kokwa ilikatizwa ghafla baada ya boti lao kuzama na kumuua mwanafunzi mmoja meria nyambura anaarifu zaidi Gikenya amekita kambi kwenye ufuo wa ziwa baringo akiwa mwingi wa matumaini kuwa miili ya watoto wake wawili waliokuwa miongoni mwa wanafunzi ishirini na watatu waliohusika kwenye ajali hiyo ya boti itapatikana watoto wake wanne walikuwa kwenye safari hiyo ila mmoja alifariki na mwili wake ukapatikana hapo jana watoto wangu walikuwa watoto Haa. sasa Yeah, kijana mojafb na, na wasichana watatu sasa vile walienda wasichana waka, wakaniacha sasa nikabaki na kijana mtoto wake mmoja aliyenusurika anasimulia yaliyojiri wakati mashua yao iliponaswa kwenye wavu wa uvuvi derefa alikuwa wameshika neti boti ikarudi nyuma vile amerudi nyuma watoto wakapika nduru wakaruka na vile wakaruka tukabaka karibu ataine kwa meli tukaona meli inaelekea kusama tukaruka pia zizi alafu wengine wakaokoa kushika hii tangi ya mafuta wakashikilia wanafunzi hao walikuwa wanaelekea kanisani iliyoko kisiwa cha kokwa ilikuwa ni mafunzo ya vijana vile jinsi kijana naweza kukaa katika nyumba ya mungu sasa walikuwa wanakuja kufundishana na pia kuja kuelemishana kama vijana na jinsi ya kuendelesha hii maisha ya kikristo kufikia sasa shughuli ya kuwatafuta wanafunzi waliozama inaingia siku ya pili huku makundi tofauti ya wapiga mbizi wakiwemo maafisa wa wastgad polisi wa baharini wafanyikazi wa shirika la msalaba mwekundu nchini wakiendesha juhudi hii mtoni iko na hatari kubwa hii mtoni lapcheket na hii mtoni upepa kuja kabla na hapa ukeanda kufika katikati huko pengine mbua sasa asu wakati akati ya mbua merianyambura runinga ya Citizen.